Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake kwa jumla imetoa waraka maalum kwa ajili ya watumishi wa umma kufanya mazoezi mahala pa kazi. Lengo ikiwa ni kupambana na magonjwa yasiyoambukiza kwa maana ya pressure, sukari, na hivi karibuni mnafahamu kwamba magonjwa ya figo na mengineyo yamekuwa ni maarufu sana nchini hapa. Lakini yote hii ni kwa sababu ya kuwa na afya ambazo ni mgogoro. Kwa hiyo sisi kama Halmashauri ya Jiji Mwanza tumeanza kufanya mazoezi haya na itakuwa ni endelevu. Kila tunapopata wasaha sasa mwishoni mwa wiki tutafanya mazoezi haya ya kujumuisha watumishi na wananchi wetu hapa Jiji la Mwanza. Rai yangu kwa watumishi wa Halmashauri ya Jiji la Mwanza na taasisi zilizopo ndani ya Jiji la Mwanza, tuendelee kufanya mazoezi, tuweze kupata afya na tuweze kuchapa kazi kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuwa taifa lenye watu wenye afya ni hazina, tutaweza kuimarisha na kujenga uchumi wetu. Tunashukuru sana kwa hili bonanza kwa sababu linatujenga kiafya, kimwili na kutupa nguvu. Lakini tunashukuru kwa sababu watu wameshiriki, tunaweza kujenga afya zetu. Tunaendelea kumpongeza Mama Samia juu ya kuimarisha michezo, sekta ya michezo, na tutaendelea kupambana kuimarisha afya zetu lakini kuimarisha michezo ili tuweze kufanya kazi zetu kwa weledi zaidi. Imekuwa ni jambo zuri kwa sababu linazidi kutujenga lakini pia kutuimarisha kufanya kwa kama familia moja. Hamasa yangu mimi ni kuendelea kuwatoa vijana tufanye mazoezi kutosha, kwa sababu mazoezi ni afya, mazoezi ni upendo, mazoezi ni ushirikiano. Na leo tumekimbia kama kilomita 5 hivi, na kama ilivyokuwa kawaida sababu mazoezi ni kila mtu mmoja anajua kufanya mazoezi yake, basi ni kitu kizuri. Kwa ni waalike vijana wenzangu, ndugu na jamaa na marafiki wapenda mazoezi tufanye, kwa sababu mazoezi pia ni mazuri kwa afya zetu. Neno mazoezi ni neno kubwa sana, lakini linachukua nafasi katika mwili wa binadamu. Hata usipofanya mazoezi ina maana unakaribisha magonjwa mbalimbali, hasa magonjwa nyemelezi. Kwa hiyo mimi niwaombe tu Watanzania wote kwa ujumla wapende mazoezi. Wanapofanya mazoezi wanaiweka miili yao katika afya njema. Hili bonanza limeanza na mbio za kilomita 5 ndani ya jiji la Mwanza, ambapo vikundi mbalimbali, asasi mbalimbali za watumishi zimeshiriki. Lakini pamoja na mbio hizo za kilomita 5, lakini bado watumishi wameshiriki kwenye michezo ya ndani ikiwemo kwaya, ikiwemo mambo mbalimbali ambayo yanafanyika akiwa pamoja na mchezo ya mpira ya miguu. Na hivyo shughuli hizi za bonanza na michezo kwa ujumla, kama zitaendelezwa kwa watumishi, kwanza zinaimarisha umoja, zinaimarisha udugu. Katika bonanza hili tumekimbia kilomita 5 katika uwanja na barabarani pia. Niseme tu kwamba katika kwaya yetu ya watumishi ambayo inatambulika kabisa katika jiji la Mwanza, tumeshiriki kikamilifu katika kuhamasisha bonanza hii siku ya leo. Tunamshukuru sana mkurugenzi wetu kwa kuonyesha ushirikiano, amani na upendo katika jiji la Mwanza. Hatimaye leo tumemaliza bonanza letu vizuri kwa kupokea zawadi mbalimbali. Kwa kweli bonanza hili tumelipokea kwa shamla shamla, kwa sababu tunaamini michezo ni afya. Michezo inatujenga, michezo inatufanya tuonekane kwamba tupo na tuko imara kwa ajili ya kufanya mambo mengi sana ya katika jiji letu la Mwanza. Kwa hiyo tunashukuru sana na tutaendelea kulimalisha bonanza hili na kufanya michezo hii kwa umoja. Baadhi ya watumishi ambao wamekuwa hawatoi ushirikiano, kwa kweli tunawapa hima, tunawahamasisha kwamba waje. Kupitia michezo ndio tunatambuana, ndio tunafahamiana, ndio tunajua changamoto zipi tulizonazo katika utumishi wetu. Basi kwa pamoja tunaweza kushikana mikono na kuweza kutatua changamoto mbalimbali katika utendaji wetu wa kazi. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumeweza kuwa na siku hii ambayo kwetu imekuwa ya faida sana, kwa sababu tumeona mwitikio wa wana michezo lakini pia na watumishi ambao wamejitokeza katika mazoezi haya. Watumishi wa jiji la Mwanza na taasisi jirani, tudumishe mazoezi. Leo isiwe mwanzo na mwisho, lakini huu ni utaratibu wetu wa kuwa na mazoezi mahali pa kazi ili kupingana na kupambana na magonjwa yasiyoambukiza.